Kwa shule umetokaje? Mimi najisikia vibaya. Acha utani. Kama kawaida yako. Mhm. Ah. Vipi wenzako? Ah, hamna, hawezi kufanya chochote. Mhm. Yambi. Sasa tuaje mimi nakupenda. Anipenda. Wanazidi mimi? Nimekuzidi. Mwenzio natamani hadi niache shule. Akia Mungu. Mwenyezi unajua ni mwenyewe na mipango ya kukuoa. Yaani hapa ile swala la kuacha shule nitakana kuambie sema umeniwahi. Acha. Ko wiki hii uende shule. Oya. Oya mwanangu. Oya nakuaje mwanangu? Kama kawa. Sikiliza nikupange mwanangu. Nipange. Unado anaita mazalao ndani kwedosi. Nani anaita zalao? Ndugu yako nimemwona na mshikaji. Usimnielewa. Nimekuta ndugu yako mwanafunzi. Atoka maskuli. Kuna mda mbanza anaenda na guest kama sikosei. Wewe miondoko kabisa ninavyoionelea guest mwanangu. Sasa sikiliza. Tondoke tukafanye nini? Tukatoe jao. Sisi watu wa jao tushafanya sana matukio kibao, tushaondoka na watu vichwa vyao vingi sana. Sasa tusilegeze kama hivyo. Afu unajua kabisa kwamba mdogo wetu sisi anasoma yule. Dogo namhudumia hata na tushachukua madaftari kibao siku ile. Sasa sikiliza. Jiandae mimi unanikuta nje, niko ndichi hapo. Unaenda wapi? Kwa nini mwenyewe si unajua kama ndugu wangu anasoma yule? Kwa hiyo mimi wakiwazi wa elimu. Tu wazira wa elimu. Mwalimu mkuu. Hamna wewe sio mwalimu mkuu. Si mwanafunzi? Ndio. Kwa hiyo. Unajua kisu kimechoma kwenye mfupa. Kwa hiyo mimi nikusaidieje? Mimi sisomeshwi. Unasomeshwa? Kumbe. Wewe nisikilizie. Mimi natoka. Natoka mara moja nakuja. Hapa utoke. Kwani mimi mwenyewe si mwanafunzi? Kwa hiyo mimi nikosema somo nije kwako wewe alafu mdogo wako wewe akiliwa roho inakuma. Hapa utoke. Hebu nisikilize. Sitaki. Nakuomba. Nimesema sitaki. Kwa hiyo wewe ndio unajua sana kucheza kichwa. Na maana ukweli kama mimi ni mwanafunzi. Sasa basi, tutaonyeshana. Si umenichezea? Mdogo wako kuchezea wewe na kuma. Nitakuonyesha. Mela. Mela. Hey, sasa. For more updates, subscribe our YouTube channel Hashams TV. Pause. Hapo hapo kio. Oya jamani, hizo sauti hizo zinasikika na hizo redio, acha nakupa unakuja sasa hivi. Waombe basi kama waso hapa. Hapa hapa. Ah. Oi, action. Go wiki ya wendi shule. Siende. Basi nita enjoy. Action. Pause. Afu unajua yule si mdogo wetu anasoma. Asichukulie kionge. Sasa mimi nakusubiri nje, iandae tondoke. After shot, roll action. Afu unajua kabisa kwamba mdogo wetu sisi anasoma yule.